kukosa subira. Tumetarajia makuu mapema sana. Ilhali tunajua dunia nzima hali ya maisha, gharama ya maisha imekuwa ikipanda kote ulimwenguni. Je, tumekosa subira na kuweka expectations zetu juu zaidi kuliko reality ya mambo yalivyo katika Kenya na dunia kwa jumla? Sijui kama, sidhani kama tumekosa subira kwa sababu walituambia hayo maoni yao na timeline. Hii walisema ni 100 days. Naam. Sasa hivi wamekaa kwa ofisi karibu miezi 12. Naam. Mtoto, kama mtoto alishika mimba siku ile alichukua Biblia, sasa hii ashazaliwa. Sasa huyo mtoto yuko wapi? Alafu pia uzaji ya mahindi. Naam. Mahindi huwa inachukua miezi 3. Naam. Sasa hii mahindi yao ndio sasa itakuwa after miezi 12. Hii mahindi yao kama hiyo ndio mahindi wanaleta hapa Kenya, tutakufa njaa. Kwa sababu mahindi nakuanga na 3 months. Yes. Alafu kila nimesema, Justina, don't regret. Yes. Wakikuita watu Azimio, nataka kuambia Wakenya wasikize hivi. Kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza waliingia kwa kusema upropaganda na uongo. Ukisema ukweli, we ni Wazimio. Ukidanganya kama wao, we uko Kenya Kwanza. Sasa hivyo ndio vile ginchi imegeuka. Mimi nitasema ukweli kwa sababu mimi siko Azimio, siko Kenya, Kenya Kwanza. Mimi nasema tu ukweli. Alafu ukiangalia mambo ya fertilizer, mwanaisha, kuna uongo hapo kubwa sana. Kama mtu ambaye nimeelewa mambo ya uchumi, kitaka kuzalisha mahindi, fertilizer ina contribute 6% peke yake ya mahindi. Kama umeleta fertilizer na umepandisha mafuta, sazile unalima, unatumia tractor, sio ni mafuta. Unapalilia na mafuta. Unachukua kwa harvesting na mafuta. Storage ni mafuta. Transport ni mafuta. Milling maize ni mafuta. Sasa ukisha panda mafuta, unajua hauna lengo lolote ya kuregesha gharama ya mahindi chini. Lakini serikali inaweza kupunguza bei ya mafuta ili hali sisi wanaweza Kenya, kwa sababu mafuta. Wanaweza kwa sababu gani? Hiyo pesa ya mafuta wanatoa inaenda wapi? Wacha nikwambie. Wanasema mambo ya siji deni na nini. Wacha nikwambie kweli. Kwa hii 12 month Ruto ako kwa serikali, amekopesha 1.5 trillion. Unaona ile expressway? Ni 17 billion. Niambie kitu kubwa kushinda expressway. 1.5 trillion imeenda wapi? Sasa hii ni uonga, unadanganywa kila siku. Lakini tulikuwa katika deni. Na usikiza.